Kwa majina naitwa Kennedy Michael. Niko mbele yenu bwana, nataka share, tuongee na tubadilishane mawazo kuhusu ukatili wa kijinsia. Maana hili neno sio geni kwa watu wengi, tena hususani wa kwenye kipindi hiki cha utandawazi. Ukatili wa kijinsia, tuna wimbi kubwa sana ambalo linaonekana linaathiri jamii yetu. Yani hili neno ukatili wa kijinsia hili tunalifahamu sana, na neno hili limeunganishwa tu na matamshi mawili, ukatili na jinsia. So ukatili wa kijinsia maana yake ni nini? Kwanza tufahamu. Tukisha kufahamu ukatili wa kijinsia maana yake ni tujue kuna aina ngapi za ukatili. Sababu za ukatili ni zipi? Matokeo yake ni yapi? Na nini kifanyike? So ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote kile ambacho anakifanya mtu kwa mtu mwingine ambacho kitapelekea maumivu kwa yule mtu anayefanyiwa, eza ya kimwili, ya kihisia, ya kisaikolojia au ya kiuchumi. So kwa kutoa hii definition tumepata aina 4 za ukatili. Yani hii maana ukatili wa kijinsia tumepata aina 4 za ukatili, ambao tumeona tuna uchumi, ukatili wa kiuchumi, tuna ukatili wa kimwili, tunasema physical violence, tuna ukatili wa kihisia, emotional violence, tuna ukatili wa kisaikolojia, psychological violence. Na vitu vyote hivi vinasababishwa na nini? Nitataja baadhi, ila zingine mtaandika kwenye comment section hapo tuweze kubadilishana mawazo. Sasa nyingi sana zinapeleka kwenye mila na tamaduni zetu, haswa kwenye makabila yetu huko, vijiji vyetu vingi zinatoka huko, ukeketaji ikiwa mmoja hapo, na kulisi wanawake wa kaka zako au wadogo zako. Umeona? Sababu nyingine tena ni kutokuwa na uelewa tu mpana wa haki zetu. Inaweza kusababisha ukapitia kwenye kipindi cha unyanyasaji, ukapitia kwenye ukatili kama ufahamu haki zako na ujui wapi utazipata. Unaweza ukateseka na ukaathirika na hii ukatili wa kijinsia. Kwa Kiingereza au kwa lugha ya kisomi tunasema gender based violence, GBV. Hiyo ndo tunaita kitara. So sababu zipo nyingi zinazopelekea ukatili wa kijinsia, ziko nyingi sana, lakini mimi nimetaja baadhi, wengine mtatusaidia. So nini kifanyike? Kwa sababu bado kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea baada ya mtu kuathirika na huu ukatili wa kijinsia. So nini kifanyike? Kwanza tuangalie matokeo yake. Matokeo yake ni hivi: vifo. Tunaona sasa hivi tuna wimbi kubwa, mume kamchinja mke kamwagia sijini, watu wanachomana na mapetroli ndani, vifo vinaongezeka. Cha pili, magonjwa ya zinaa, na hii inatokana kwenye physical violence, pale ukatili wa physical violence na emotional violence, ukatili wa kingono tunasema sextortion, rushwa za ngono, zote zina ukatili. Magonjwa ya zinaa yanaingia. Cha tatu, wanawake kutokupata haki ya kumiliki na kuendesha miradi yao, nyumba na mali zao au za mume wao. Wanashindwa na wanaonekana hawastahili. Hiyo si kweli, ni ukatili. Ni ukatili kabisa. Kwa mfano, mimi naweza nikawapa tu mfano mdogo. Kuna kijiji kimoja hapa upande wa kanda ya Ziwa, familia moja ilimuozesha binti yao kwa mzee tu ambaye alikuwa na miaka 60 above hapo, 60 na kuendelea. Kisa yule mzee alikuwa na ng'ombe wengi, ana mashamba, fedha, si ndio? Lakini yule binti alikuwa na miaka 20, alikuwa na miaka not 21. Sasa hivi nafikiri miaka 21. Kwa miaka kama 16, 17.
Lakini wazazi wa yule binti walikuwa kusoa na shida ya fedha na hali ilikuwa ni ngumu, kabidi wamuozeshe kwa lazima. Uone ukatili huo, yani ameamrishwa kwa anaenda kupitia maumivu. So kama maana hicho tulivyoongea kuwa ni kitendo anachofanywa mtu mwingine, lakini hicho kitendo kinamletea maumivu, kweli kinamletea maumivu. Uone ukatili. Kufika kwa yule mzee anaishi naye, kwa nini alikuwa hawezi kutoka maybe kusema naolewaje na mzee niondoke zangu tu. Shida ni moja, uchumi alikuwa hana. Kwa ilimlazimu aendelee kuvumilia kuishi na huyo mzee, aendelee kubaki naye kwa sababu wazazi washasema usirudi kusijushapewa mahari. Kwa sababu tu ya fedha, walikuwa ni maskini. Kwa hiyo ikabidi akaa anapigwa, anakaa nje, analazwa nje, lakini haondoki. Analala pale pale mlangoni, asubuhi anaingia ndani. Kwa sababu ya fedha, financial. Kwa ukatili wa kiuchumi yenyewe ni mbaya sana, kwa sababu unasababisha watu wanakuwa wanapitia maumivu lakini wanashindwa kutoka. Na hii ipo kwenye jamii zetu sana. Sasa hivi ndoa nyingi mwanamke anakuwa anaogopa kutoka kwenye ndoa kwa sababu hana fedha, hana chochote, hana uchumi. Kwa anaendelea kuvumilia manyanyaso. Na hii sio kwa wanawake tu, hata wanaume. Maana sasa hivi wimbi kubwa wanawake sasa hivi mmetetea vya kutosha, tumewatetea. So shida imekuja kwa wanaume. Maana wanaume wengi wanashindwa kufunguka. Bora nyinyi wanawake mnafunguka. Kwa tumewatetea kwa vya kutosha, kwa maana yake namba ya ukatili imepungua, kwa ni muongezeko kwa wanaume na watoto. Ndio maana sasa hivi kesi nyingi za ulawiti ni nyingi zaidi kuliko za kubaka. Nyingi zaidi ziko kwenye ulawiti. Nenye ni ukatili. So nimewapa mfano ili muone namna gani zinaathiri jamii yetu. Zinaathiri kabisa. Na zinahatarisha kizazi kijacho. Tusipopiga kelele sasa hivi kusema hapana, maana yake mjukuu wako ataishi kwenye mazingira magumu sana. Utandawazi upo. Na kila siku unazidi kuja na mambo mapya. Inabidi tuwe macho. Nini tunakipokea, nini hatukipokei kwenye familia zetu. Kila mtu ajue haki zake. Ajue kwa hiki si sahihi, hiki ni sahihi. Na paswa endapo nimetokea na changamoto, na paswa nikimbilie wapi? Sehemu gani ni sahihi ya mimi kwenda nikapate haki yangu? Na ndio maana wanaoathirika zaidi ni wale wasiojua haki zao. Ndio wanaoathirika zaidi na ukatili wa kijinsia. So tuende direct, nini kifanyike? Cha kwanza, vyombo vinavyohusika kudeal au kutatua hizi changamoto za ukatili wa kijinsia zifanye kazi effectively, kwa umakini na usahihi na kwa kujitoa, the willingness, wajitoe kweli kweli. Kwa kufanyaje? Kufanya training na education, kufanya nini unaita, kutoa elimu, si ndio? Seminars kwenye hivyo vijiji, kwenye raia, mitaa kwa mitaa, ili watu waweze kuwa aware, waweze kupata ule uelewa kwa akifanya hivi na hivi lazima tukaripoti hapa, hii sio sahihi. Kwa jamii kishatambua kuwa kipi ni sahihi na kipi sio sahihi, itakuwa ni rahisi kwa kutoa ushirikiano kwenu. Na cha pili ni hiyo cooperation, ushirikiano kati ya jamii na hivyo vyombo husika vilivyokuwa responsible, vyenye uwajibu wa kudili na hizi kesi za ukatili wa kijinsia. Sisi tunaelewana. Cha tatu tena, maboresho ya sheria zetu. Hapo nitakuja kutafuta tu siku maalum kuelezea upande wa sheria, maboresho ya sheria zetu. Kwa mfano, niwape tu mfano. Sheria ya ndoa inasema binti tu kishafikisha miaka 15 na usome shule, unaruhusiwa kuolewa. Miaka 15 tu unaruhusiwa kuolewa. Na mwanaume kama ukishafikisha miaka 18 na usome shule, unaruhusiwa kuoa. Lakini kwenye sheria hiyo hiyo, ukija kwenye sheria ya mtoto,
ya 2009 iliyofanywa marekebisho 2019 inakwambia mtoto ni mtu yote alikuwa chini ya miaka 18. Lakini kwenye sheria ya ndoa huyo ni mama tayari 15. Ni mke wa mtu. Sisi tunaona zaidi. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuna kitu tunasema sheria mama. Sheria mama ni ipi? Sheria ya mtoto. Kwa maana sisi endapo kitokea maybe umeoa mtu ambaye yuko chini ya miaka 15, sisi tutakuhukumu kwa sheria mama ambayo ni sheria ya mtoto. Kwa hiyo utakuwa umebaka, umemlagai huyo mtoto. Ndio utakavyokuhukumu kifo. Yaani wote, kuanzia wazazi na wewe. Kwa hapa nafikiri sio hii tu, ziko nyingi. Nafikiri serikali wangejaribu kupitia hivi vitu, kuangalia hizi sheria zimekaeje, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, kwa sababu sheria zote unazoziona zote pamoja na katiba zetu hizi zimetolewa kwenye UDHR, Universal Declaration of Human Rights. Ni ule tena kwa hii ifanyike 1948. Ule umoja waliounda hizi zile haki za kibinadamu ndo tumetoa huko sisi. Tumechukua baadhi ya vitu muhimu, vingine tukapunguza, vingine tukaviboresha, tukatengeneza katiba yetu. Katiba yetu katengeneza sheria zingine ndogo ndogo. So mimi nafikiri serikali yetu ingejaribu kumodify, kuziboresha hizi sheria zetu na kubadilisha baadhi ya vitu. Mimi naamini tukifanya hivyo tunaweza tukapunguza kama sio kuondoa kabisa huu ukatili wa kijinsia. Nafikiri kwa leo niishie hapa, ili nikuletee topiki zingine ambazo zitakuwa ni bora kwako na ni nzuri kwako. But usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kunifollow kwenye TikTok account na Instagram account. Kote huko tupo na tunatoa mafunzo mbalimbali. Na kama una changamoto yote kuhusu sheria, kuhusu maybe ndoa, kuhusu maybe malezi kwa watoto, milango ipo wazi. Just ni DM hapo, tuelekezane, tushauriane free of charge. Asanteni.